Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN kwa siku ya leo. Na kumbuka kwamba kwenye mtandao nitakukumbusha hilo swali ambalo tumeuliza. Je, mbinu mpya ya kuadhibu wasimamizi wa mitihani itakomesha udanganyifu katika mitihani ya kitaifa? Je, mbinu mpya ya kuadhibu wasimamizi wa mtihani itakomesha udanganyifu katika mitihani ya kitaifa? Tuma jibu lako kupitia @nicolasombua_@KTNewsKE, hashtag ikiwa ni jukwaa la KTN. Vile vile unaweza tuma ujumbe wako kupitia kwa 22155. Nitazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu kwa siku ya leo. Tayari naona majibu yenu yameanza kuingia. Watu wengi wameweza kutoa mchango wao kuhusiana na swala hili. Bila shaka jumbe hizo nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa hizi. Hebu niwafahamishe wale ambao niliwatambua kama wageni wangu wa siku ya leo katika mdahalo wa siku leo. Basi tunaye Profesa Hezron Mugambi ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, na vile vile aliwahi kuwa mwalimu katika shule ya upili, pamoja na Jonathan Wesai ambaye ni mchambuzi wa masuala ya elimu. Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN. Naam, bila shaka nitaanza nawe Hezron. Umewahi kuwa mwalimu katika shule ya upili, na bila shaka swala la udanganyifu wa mitihani kama vile ambavyo tumeona katika mtihani wa mwaka 2020 si swala geni. Je, chanzo cha wizi wa mitihani ni nini? Asante sana mwanzo Nicholas na kwa kipindi hiki. Chanzo cha wizi wa mitihani, kuna matatizo mengi, kuna changamoto nyingi, kuna sababu nyingi. Mwanzo kabisa ni kutojitayarisha kwa wanafunzi na hata walimu. Pili, ni ile wasiwasi miongoni mwa walimu na wanafunzi wenyewe kwamba hawajajitayarisha vilivyo, kwa sababu ya sababu zao, kwamba mtihani huu umefika, hatujajitayarisha vizuri. Tatu ni kule hali ambayo tumefanya mitihani kuwa ni kitu muhimu sana maishani, kwamba usipopita mitihani, usipopasi mitihani, basi maisha yako hayatatengenea. Kwa hiyo darasa la 8 ukikosa kupita mtihani inakuwa ni matatizo makubwa, utopata shule nzuri kama wanafunzi na wazazi wanavyotaka. Pia ukikosa kupita mtihani wa KCSE kidato cha 4, basi hutoenda chuo kikuu, na vyeti vimekuwa labda ni amali muhimu katika sio tu kujipatia kazi nzuri, lakini kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanajumuishwa kufanya wanafunzi na hata walimu kushiriki katika wizi wa mitihani. Kwa hivyo tulaumu uwezo wa mitihani ama tulaumu mfumo wa elimu ambao tunao, mfumo wa maisha ambao tunao kutoka kwa elimu hadi kwenye mafanikio katika maisha? Nafikiri tulaumu mfumo mzima, kwa sababu huwezi kusema kuna sababu moja kuu ambayo inafanya wanafunzi na walimu kushiriki katika wizi wa mitihani. Ni mfumo mzima. Maana je, mtihani una umuhimu gani katika maisha ya mtu? Ikiwa mtihani huu utaonekana kwamba ni kufa kupona, kwamba mwanafunzi akifeli basi maisha yake yametengenea, itakuwa ni juu chini, kando, kulia, kushoto, juu chini, kila mbinu kuhakikisha kwamba nimepita mtihani huu ili maisha yangu ya baadaye labda yawe na matumaini zaidi. Kwa ni mfumo mzima, hatuwezi kulaumu shule peke yake au walimu peke yake au wanafunzi peke yake. Ni mfumo mzima ambao unalenga kuonyesha kwamba mitihani au mtihani ni kitu muhimu sana maishani, na kwamba mtihani huo mtu akifeli basi maisha yake ndio haya. Naam. Jonathan Wesai, pengine ni mapengo gani unadhani kwamba tunayo katika mfumo wa elimu, katika mfumo wa mitihani ambao tunao kwa sasa katika shule za msingi na vile vile shule za upili, kutokana na tathmini yako mwenyewe pengine? Asante na namshukuru ndugu yangu mkubwa Profesa Hezron kwa kulizungumzia jambo hili kwa upana aliyolipa. Lakini kuna mambo mawili ambayo tukirudi kwa pamoja tutaona yanatuletea shida hii. Jambo la kwanza ni jamii nzima, vile alivyosema mfumo, jamii imeambia wanafunzi kwenye kiwango chochote
kwamba mtihani ndicho chombo utakachopanda kikutoe katika sehemu A kikupeleke sehemu B. Kikosa kukipanda hiki chombo, basi hakuna njia nyingine. Hautofaidika, hautafunga hiyo safari. Jambo la pili ni shinikizo kutoka kwa Wizara ya Elimu, shirika la kusimamia mitihani na idara ya kuajiri walimu, kwamba kukadiria walimu, ujuzi wa walimu, upeo wa walimu, utendakazi wa walimu umerudishwa kwenye nafasi finyu na unawekwa kwenye mizani kutumia matokeo ya elimu. Inabidi kupata mzazi ambaye anaona mtoto wake hajajitayarisha ama anaona huu mtihani ni kwa kupona kwa familia, akikutana na mwalimu huyo, basi hapo itakuwa ni karakana ya kujenga wizi, na tutaona mambo tunayoona kwenye sekta. Naam, Jonathan na profesa, jana Profesa George Magoha alizungumza na kutoa amri kwamba walimu wapatao 27 na watu wengine wakawekwa kwenye orodha hiyo, watu takriban ya 37 hivi kwa kuhusika katika udanganyifu wa mtihani wa mwaka 2020. Hebu kwanza tumsikizeni Profesa Magoha alisema nini, kisha tutarudi tuweze kuendelea. As a ministry, we'll be presenting a list of teachers believed to be behind some of these examination offenses to the Teacher Service Commission for immediate action. Even if you take us to court, you'll take us to court from outside. Naam, kwa hivyo kutokana na mazungumzo yake Profesa George Magoha alimaanisha kwamba basi wale ambao walimu, kuna wazazi, kuna wale ambao wanachunga mtihani, ndio kwamba wataweza kuchukua jukumu na kujukumika kutokana na wizi wa mitihani. Pengine Jonathan, hisia zako ni zipi? Ninakotoka, huwa tunafuga kuku. Na wakati mwingi, wakati kuku ana vifaranga, mwewe huja akanyakua kifaranga, ama kutokee mbwa mwitu, kutokee mbwa koko. Wakati unakumbuka kumfukuza mbwa koko, lazima uangalie ua lako liko vipi, na ulikuwa umempa huyo kuku nafasi ya kuwalinda hao mifaranga, lakini pia unamregesha kuku mahali ambapo yafaa awe. Sasa wakati tunapo nyosha mkono wa sheria, waandame wale ambao ni watu wazima ambao walishirikisha wizi huu wa mitihani nchini Kenya, hatuwezi moja kwa moja kuwaacha hawa wanafunzi waende na haya matokeo ambayo si yao, na yawasaidie kutoka kwenye sehemu moja hadi ngazi nyingine ya masomo, kwani watakuwa wanakwenda kule na vyeti ambavyo si vyao, ni vyeti vya wizi. Naam. Aha, profesa, nyakati za walimu wako, wakati ukuwa mwalimu katika shule ya upili, pengine visa vya udanganyifu vilikuwepo? Visa hivi havija si vya leo kwa hakika. Visa hivi vimekuwepo kwa muda mrefu. Naam. Na nafikiri kwamba labda visa vimeongezeka zaidi kwa sababu ya sababu nyingine nyingi, sababu nyingine zikiwa maendeleo ya kiteknolojia, wanafunzi wamevumbua mbinu mpya zaidi za kisasa za kuweza kuiba. Na labda visa hivyo sasa vinaongezeka zaidi kwa sababu ya mifumo mpya na teknolojia na mambo kama haya, na ushindani pia kuwa mkali zaidi, kwa sababu utakumbuka nyakati zetu wanafunzi ambao nchi nzima wakifanya mtihani wa kidato cha 4 wangekuwa wanafika labda 200,000 na mambo kama hayo. Sasa tuna zaidi ya 1,000,001. Hiyo inaonyesha kwamba ushindani unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mwishowe wanafunzi wanaona kwamba nafasi za kazi zitapungua, nafasi za kwenda vioni pia hazijaongezeka maradufu au zaidi kama ilivyokuwa. Kwa hivyo wizi ulikuwepo, lakini viwango vyake nafikiri vilikuwa vya chini kidogo, na uwezeshaji
pia ulikuwa wa viwango vya chini. Lakini sasa kwa sababu ya ushindani zaidi, kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya ushindani mkubwa na vitu vingine, kama ambavyo ndugu Jesaa vile amesema kwamba hata siku hizi tunawatathmini walimu, tunasema kwamba mwalimu huyu amefanya vizuri kwa sababu ya kupata alama nyingi au kupata alama nzuri za wastani miongoni mwa wanafunzi walimu wengine Kenya au katika katika kaunti fulani. Kwa sababu ushindani wa namna ile pia unafanya walimu kushiriki ili kuweza kutambulika zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wakati nyakati zetu tukiwa wanafunzi kulikuwa na mambo kama haya, lakini visa hivyo nafikiri vilikuwa kidogo viko chini. Ukilinganisha na sasa, nafikiri visa hivyo vimeongezeka zaidi kwa sababu ya sababu hizo ambazo nimezitaja na sababu nyingine nyingi. Na nafikiri kwamba hata kama hujaniuliza, yale ambayo waziri wa elimu anafanya ni kwamba anajaribu kutibu mtu ambaye ana malaria na kigugumizi, kama kuna dawa kwa kumpa dawa ya malaria. Naam. Lakini anabaki na kigugumizi, anabaki na ugonjwa wa pumzi na vitu vingine vingi. Naam, profesa, manake umeweza kuligusia hili na nilikuwa nije kwamba nikuulize hili swali, lakini kama alivyosema waziri profesa George Magoha ni kwamba mwanafunzi amefanikiwa kupata ule mtihani akaiba, ndio akafanya mtihani na akapasi akapata alama nzuri. Lakini kando na kuwa ameiba, yule ambaye ni msimamizi wa mtihani, mwalimu mkuu na wale wengine wahusika wote, kwamba ndio sasa wachukue jukumu hili. Unaona ni sawa ama namna gani? Ndio tumesema kwamba labda waziri ameangalia swala hili kwa jicho la kiufinyu kwa namna fulani, kwamba ameangalia sehemu moja ambapo tatizo hilo linaweza kutokea. Ni kwamba je, ni wale ambao wanashiriki katika kusaidia hali hii ni akina nani? Labda wasimamizi, wale askari, walimu, na hasa amezungumzia walimu zaidi. Naam. Ndio ambao atawaadhibu, kwa sababu watakuwa, anasema kama ambavyo nikitumia maneno yake, watakuwa wamekanyaga nje, kwa hiyo watakuwa wanashughulika kutoka nje. Lakini je, ni walimu peke yao ambao wanashiriki katika kuwezesha wizi wa mitihani? Swali ni hapana. Kwa hivyo kile ambacho waziri amefanya ni kwamba ameangalia, kama ambavyo nilisema, ameangalia swala hili kwa ufinyu, mtazamo ufinyu, kwamba ni walimu ambao wameadhibiwa. Kumbuka swala hili pia litafanya walimu waanze kuwa na wasiwasi kushiriki kuhusiana na mambo haya ya mitihani. Kumbuka sio jukumu la lazima, ndugu yangu, kwa walimu kushiriki katika kusimamia mitihani hiyo. Hawana jukumu la kisheria, si kazi yao, au hata kutahini. Hiyo si kazi yao ya kisheria. Kazi yao ya kisheria, wameajiriwa, ni ufundishaji na utathmini shuleni. Sasa tukianza hali hii ya kuwalenga kwamba wao ndio ambao wamesimamia, ni kazi ama ni kama kibarua, wakianza kuonekana kama wanalengwa peke yao, kama ambao ndio ambao wanawezesha hali hii, kidogo itazusha wasiwasi, na kama ambavyo nimesema, ni kuliangalia swala hili badala kwa jicho la upana, badala yake tunaangalia kwa ufinyu. Naam. Aha, Jonathan Wesaya, nakumbuka kwamba miaka michache ambayo imepita, mojawapo ya kazi ambayo walifanya Wizara ya Elimu na vilevile ile tume ya kusimamia mitihani tunaita NEC kwa lugha ya kimombo, waliweza kutoa ile orodha ya shule ama wanafunzi wakati ambapo mitihani inakamilika, na wakaondoa hili swala la kuorodhesha shule mbalimbali pamoja na hata wanafunzi. Je, unahisi kwamba hilo lilipunguza udanganyifu? Manake bado haya tunashuhudia bado. Tatizo ni nini? Jonathan? Naam, tumempoteza kidogo Jonathan, lakini hili swala nitalielekeza kwako profesa, manake miaka michache iliyopita swala la kuorodhesha shule na wanafunzi liliondolewa na Wizara ya Elimu na NEC kwa jumla. Pengine kwa nini tatizo hili mpaka sasa halijapata suluhu? Manake bado wizi upo. Manake
Swala moja ambalo walikuwa wanalizungumzia wakati huo kwamba walitoa orodha ya shule na wanafunzi ili kupunguza wizi, lakini bado tunaushuhudia mwaka huu. Kama ambavyo nimesema hapo awali, swala hilo linakuonyesha kwamba hili ni swala ambalo lilihitaji kuangaliwa kwa upana zaidi, kwa mfumo mzima. Kwamba katika mfumo wetu ni masuala yepi ambayo yanafanya wanafunzi, walimu na wale ambao wanashiriki katika swala hili kuwezesha mitihani kuibiwa, ni mambo yepi? Baada ya kuangalia hivyo, basi sasa tuanze kusema tutashughulikia vipi mambo haya kwenye taasisi zetu, si shule za kibinafsi ambazo zinataka kuonekana kwamba zinafanya vizuri hivi ziwavutie wanafunzi zaidi kwa sababu za kibiashara. Ni walimu ambao labda wanatakana kupata alama za wastani kwa wanafunzi wao kwa kiwango cha juu. Ni walimu wakuu ambao wanataka kujipiga kifua kwa kuonekana kwamba shule zao zimefanya vizuri zaidi. Ni walimu katika masuala hayo katika subjects mbalimbali ambao wanataka kuonekana kwamba wanafunza vizuri, kwa hiyo wamekuwa kidedea, yani wako mbele kwa masomo yao. Je, ni wale wanabiashara ambao wanashiriki katika kupata mitihani hii na kuwauzia walimu au shule mbalimbali? Kwa hivyo ilihitaji kuangaliwa swala hili kwa upana. Naam. Kwa hiyo alichofanya waziri wakati huo, alitoa hizo orodha, uorodheshaji. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana kwamba shule ikiwa inaonekana iko kiwango cha juu kwa sababu imeorodheshwa kama ya kwanza, ya pili, 10, 20, ile ilikuwa kama biashara. Si shule za kibinafsi, si shule za serikali. Na ndio sababu sasa ikaonekana kwamba, unaona yangu, kwamba hata sasa wanafunzi wanafunzi, wazazi, jamii nzima nasema kwamba sisi tunataka mtoto wetu aende Alliance High School. Tunataka aingie Starehe Boys. Tunataka aingie shule upili ya Lenana. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kwamba juzi, mwaka uliopita, miaka hiyo imetangulia, imekuwa ikifanya vizuri. Umejuaje? Kwa sababu imekuwa ikiorodheshwa kwenye runinga, kwenye vyombo vya habari kama yenye wastani kwenye alama hizo kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo kuondoa ushindani huo ambao ulikuwa unalete wanafunzi na walimu na shule kutumia mbinu ambazo hazifai ili kufikia wastani hizo, basi ikasemekana kwamba ziondolewe. Naam, profesa. Hiyo haikuwa sababu ya kipekee. Naam, bila shaka profesa, tunaendelea na mdahalo. Tumeuliza kwenye Twitter, je, mbinu mpya ya kuadhibu wasimamizi wa mitihani itakomesha udanganyifu katika mitihani ya kitaifa? Kuna bwana hapa kupitia kwa mtandao wetu wa 22155 anasema, ushahidi utatoa wapi kama wanafunzi hawaadhibiwi? Ni kuhusiana na swala hilo, akisema kwamba wanafunzi wanahitaji kuadhibiwa. Mwingine yasema udanganyifu ni mbaya, hata ni aibu kwa wale wamehusika. Philip Chetap Ketik Makutano Ndanai, mbona zamani kulikuwa hakuna wizi wa mitihani ilhali kupita ilikuwa ni lazima? Wizi wa mitihani ni biashara ya watu ndani ya NEC. Hilo profesa utaweza kulegusia kama kuna watu kutoka kule kwa NEC ambao wanahusika na swala hili. Mwingine yasema hii hutokana na mwalimu kutotayarisha wanafunzi vizuri katika masomo, na pia hata wanafunzi kutojitayarisha vizuri katika masomo yao. Hapo wamewekea walimu lawama. Mwingine hapa amesema mwalimu akihusika na udanganyifu wa mitihani, cheti chake kiharibiwe, asiajiriwe kwa shule ya binafsi. Asman Nyongesa kutoka Kachibora, California. Zidi kutuma jumbe zako kupitia 22155 ama 22155 na @NicolasSombua_@KTNewsKE pale ndani ya Twitter. Hashtag ikiwa ni jukwaa la KTN. Napata mapumziko mafupi, tuingie madukani, kisha muda si mrefu nitakuwa narudi, tuendelee na mdahalo huu, usiondoke.